hapatikani. Huyu boya lazima si makusudi, ila nitamfurahisha na akija usimwambie kama nimekuja hapa. Ngoja niende. Kama kawa ile mambo yanasema dua bwana, au si na umekucha bwana, tuongee jambo kama tukiomba mwana kweli kwa sababu jambo la mimi la kwako jambo la kweli kwa tuone mwana wangu sawa mwanangu mimi kwako ni kwa tunasoma mwanangu wewe ni kama tumpe kitu mwanangu niazime leo mwanangu akisema alifu nichukua takeni mwanangu. Sio mwanangu, mimi naona kama ghafla sana. Unaona kama unalocha baba. Kwa sababu gani? Au mjengo amekuletea nani miusho unaona? Mwanangu, nakwambia hivi maji sio kwa shingo mwanangu. Unajua ndio kwamba kama kitu mwanangu ni stili mshikaji wangu. Sema unajua nini? Umeambiwa hata ukiwa mbea vipi huwezi kujua siri ya kaburi. Kwa hiyo acha nisikudoroze sana, lakini unaona kama leo umealia bundu ndugu yangu. Kwa sababu jana tumetoka kutumia mshua ya kijijini kwa hali yake sio nzuri. Lakini kuna mteja baadaye atakuja kuchukua kitanda chake. Kwake nipa mtonyo kidogo, mimi ndakustua. Wewe wangu siwezi kukuacha. Unajua tena. Au si? Amini. Basi wana noma. Mimi fresh na mwanangu. No. Bwana. Wewe. Jamani. Njoo bwana. Njoo. Ile dressing table ndo nilipiga vanish iko kwa jua pale inakauka. Kwa hiyo kwanza juzi mimi sikuwepo hapa ofisini. Kwa hiyo nimerudi jana. Ndio pale baadaye, lakini itakuwa vizuri. Kwa vipi? Mbona jinsi? Mimi hajaleta hayo. Ndio. Utaanza dakika mwisho utakuja kufa wewe. Asa ngoja nikwambie. Mimi kuna dili za kadi. Kuna mpangaji wangu ananisumbua sana. Ana mwezi wa 3 sasa huko. Hata kunipa hela yangu. Okay. Yaani mimi nataka nikavunje ule mlango wake. Ukamvunje mlango wake. Sawa mzee dada, hamna shida. Sawa basi chukua vitu tuondoke. Lakini umefuata sheria dada, maana tunafanya kinyume. Nyumba ni yangu mimi. Kwa sawa. Wewe twende. Hamna shida. Hamna shida. Sawa.